Bwana alikokutoa, lile jina uliloitwa. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Hajatokea aliye kama yeye. Alivyokukumbatia, alivyokubeba, alivyokubadilisha, alivyobadilisha mazingira, alivyo turn around ile situation. Wewe mwenyewe unafahamu jinsi alivyokupigania, jinsi alivyokutoa. Haleluya. Yesu unatukuzwa peke yako. Yesu unainuliwa peke yako. Hajatokea mwingine tena kama wewe. Hatatokea aliye kama wewe. Tangu vizazi hata vizazi wameibuka madagoni, wameibuka masultani, wameibuka mabali, lakini bado umeitwa Mungu. Bado umeitwa Mungu. Bado umeitwa Mungu. Unayebadilisha mazingira, unayebadilisha situation. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna msaada kama wewe. Usiku wa leo tumekutambua. Usiku wa leo tumetambua neema yako. Usiku wa leo tumetambua fadhili zako Bwana. Yesu, inani kama wewe tena? Hajatokea mwingine aliye mtakatifu zaidi yako. Hajatokea mwingine aliye na nguvu zaidi yako. Hajatokea aliye mkuu zaidi yako. Hajatokea aliye juu ya ubaba wote zaidi yako Bwana. Hajatokea aliye na nguvu zaidi yako Yesu. Uliyekubali kuitwa laana kwa ajili yangu. Hajatokea aliye kama wewe. Uliyekubali kuitwa ekayenderebosa kayanarama mamaseke. Oye Yesu, tunakutambua jioni ya leo. Tunakutambua wewe Baba. Tunakutambua wewe Mwalimu. Tunakutambua wewe niko ambaye niko. Uliye mtakatifu sana, uliye mkuu sana. Tunaingia patakatifu pako kwa ujasiri, maana wewe umekuwa kuhani wetu. Umekuwa sadaka yetu Bwana. Ekayenderebosa kayanarabababasete. Eyanderabababosika yandaramayenderabosaka. Wewe ni mtakatifu sana. Musa aliponyanyua nyoka wa shaba, kila aliyemtazama akawa salama. Umefanyika Kalvari yetu Yesu. Tunapokutazama wewe tuko salama. Kwa utakatifu wako, kwa ukuu wako, kwa ushindi wako, kwa matendo yako. Oh Yesu, tunakutambua wewe. Tunakutambua wewe. Mioyo yetu inabubujika kwako. Mioyo yetu inashuka kwako. Mioyo yetu inashuka kwako. Endelea masaka. Ni wewe Yesu. Ni wewe Bwana. Ni wewe nguvu yetu. Mioyo yetu inatetemeka mbele zako. Ukisema wewe, china tetemeka. Heka ya narabosaka. Takatifu, takatifu, wewe ndiwe Mungu mkuu. Umetukuka. Mwana-Kondoo